Kenya na Israel zitashirikiana kuondoa vikwazo vya kibiashara kati yao. Hii ni kauli iliyotolewa na Rais William Ruto alipofanya mkutano na waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Rais Ruto ambaye yuko Israel kwa ziara ya siku mbili alifanya mkutano na waziri huyo mkuu, ambapo wote walikiri kwamba vikwazo kama vile ukosefu wa safari ya ndege ya moja kwa moja kati ya mataifa hayo mawili unatatiza biashara na utalii. Wamekubaliana kwamba wakati umefika kuangazia swala hili upya, pia mazao ya kilimo yaweze kusafirishwa. Ushirikiano wao pia unalenga kutatua swala la ugaidi. Another great expression of the friendship between Israel and Kenya that goes back long, 60 years now. 60 years, really. Yeah. I was going to say, with ups and ups. Yes. And this is another up. Thank you. Thank you. Welcome to Jerusalem. Thank you. Thank you.